Pale ambapo tuliishia, ndipo tunaanza. Kama kawaida yetu, tunawaona Suzi na baba yake wakiwa wamekaa kumsubiri Tanu mpaka wamechoka na kuamua kupondoka. Kweli kisicholiziki hakiliki bwana. Wakati wao wanaondoka, mzee Tanu ndo anapita. Asalale, ama kweli mbuzi wa maskini haoti mapembe. Si wewe. Tunawaona kina Suzi wameshafika nyumbani na baba Suzi atamwambia kuwa aende kumpikia, lakini Suzi atakataa na kuanza kudekadeka. Si unajua tena mtoto pekee, wacha adeke bwana. Ndipo mzee Mshindo atainuka na kwenda kupika mwenyewe. Lakini baba, mimi naumwa na sijisikii kupika. Wewe unaumwa au jisikii? Maana umesema mambo mawili. Unaumwa au jisikii kupika? Naumwa. Wewe tatizo lako mvivu. Na huu uvivu ndo wale wanavyosema vya kurithi vinazidi. Bwana wewe, siku zote mafuta hayachangamani na maji. Yaani ukisikia niliyomlea kakua, ndio hii sasa. Kizigo wakati anamuulizia Shubi kuhusu mpango wao umeishia wapi, ndipo Shubi atamtolea nje na kumwambia kuwa kwa sasa hawezi kufanya kazi nao kwa sababu amejua kuwa mzee Tanu anampinda sana, hivyo hawezi kumsaliti wala kumfanyia ubaya. Bwana we, vitisho vikaanza. Kizigo akaanza kumtisha Shubi kuwa atamfukuza, kuwa yeye ndiye anayesikilizwa kwa kila kitu. Shubi atatabasamu na kumwambia kuwa kwa sasa yeye ni malikia wa eneo hili na hamuogopi yoyote. Ndipo Kizigo litamshuka shuu na kuanza kutoa vitisho. Si unajua kutapatapa kwa mfamaji. Umesahau wapi nimekutoa? Umesahau hata dhamira iliyokuleta hapa. Umefika Unaona umepata sasa. Nimeamini Limbukeni akipata matako uliambata. Sasa nikukumbushe, mimi hapa ndo kila kitu. Hata huyo unayemuita tabibu wako, nikisema chochote kile hapingi. Huku nako tunamuona Sauda akimleta shehe kwa Nilo na kumwambia kuwa wafanye jambo haraka haraka ili watie ubani jambo lipite. Lakini Nilo atakataa katakata na kusema kuwa paka amzike mkewe ndo harusi itapita bwana wewe. Shehe akataka kutia neno, alizimwa gia hewani na Nilo na kuambiwa ayaache mambo ya familia yake haya. Shehe atakaa kimya na ndipo Nilo ataondoka na kumwacha Sauda na shehe wakishangaa. Sikuelewi kabisa. Hakuna ndoa ambayo itafanyika hapa kama sijamzika Sara. Sijakuita hapa kufanya malumbano. Nilichokuitia hapa ni kusikiliza kile ninachozungumza mimi, kiongozi wa ukoo. Si umenielewa vizuri? Shehe huyu hapa na ndoa inapita. Full stop. Nilo. Bwana wewe, vita ya kiti inaendelea hapa. Tunamwona Sauda na mama Kabichi. Ndipo mama Kabichi atamshawishi Sauda kuwa amwachie yeye apate kiti, kisha Sauda awe katibu wake. Hivi Sauda unamchukuliaje wewe mama Kabichi wewe? Haya tuone. Ndipo Sauda atamjibu kuwa hiko kitu hakiwezekani na haitotokea kamwe. Punde tu tunamwona Chenga akitokea. Ndipo wote watapotezea wanachoiongea na kuzugazuga kwa kujichekesha, lakini Chenga atajifanya kuwa hajasikia. Ndipo atawatakia hili kwenye vita ya kugombania kiti. Makabichi, huko toka. Yaani toka kabisa, usijisumbue. Najua janjanja yako. Yaani najua vizuri sana. Yaani nikwambie tu, vita ya kiti bado haijaisha. Yaani vita ya kiti bado mbichi. Si unanielewa vizuri? Yaani usizani kama umeshinda, wewe haujashinda mama. Yaani hapa faulu zipo. Nitakupiga pancha mpaka migurubaja hiyo nyooke. Mimi ndo Sauda. Bado hujasema mama, na utasema vizuri. Kumbe bwana Suzi aliingia jikoni na kupika. Mbwembwe zote zile. Ndipo tunamuona Suzi akiwa anamwandalia chakula baba yake. Ndipo atamsifia mwanawe kwa kupika. Mwisho tunaona hali ya mzee Mshindo inabadilika na yeye akiwa chizi, huku Suzi akiwa anahangaika tu.
yaani dunia hii kabla hujarogwa hujaumbika. Haya, tuache ili balaa la Samlata na mzazi mwenzie. Baba, jamani, kwa nini Sailata anifanyia hivi? Lakini Sailata jamani, wewe baba jamani, unamuumiza mwenzako. Bwana, baada ya chupi kuwekewa mauzauza, imerudishwa sasa tayari kwa kuuliwa mtu. Jamaa anatoka tu, mke wa Mwandola anaingia na kuikuta ile nguo ya ndani na kuanza kujiuliza. Mara Faraja atatokea na kumwambia kuwa asivaa ile chupi, kwani akivaa tu atakufa na anatakiwa aitupe chooni na sio sehemu yoyote ile. Unatakiwa kaitupe chooni, usitupe popote tofauti na chooni. Unafanya haya kwa mamlaka ya nani? Inamaanisha unaongozwa na nani kumsaidia? Ni nguvu ya kutoka mashariki, ni nguvu ya mtu aliye nyikani. Baadaye tunamuona Mwandola akiwa na mkewe wakiwa wanachoma moto ile nguo ya ndani. Ndipo wakati anaichoma na mkewe kuanza kuumwa na tumbo, bila kujua kuwa waliambiwa waitupe chooni na sio kuichoma moto. Bwana wewe, huku Nyamizi anadondoka chini kwa maumivu makali sana. Ndipo Mwandola atamuita mkewe kwa taharuki na huku tunawaona wake zake wakubwa Tunu wakiwa wanamtegeshea Shubi uchawi ambao wamepewa na Vava. Tunawaona wakiwa wanatizama huku na kule na kufika mlangoni na kuanza kuchimba mlangoni kwa Mzee Tano. Ngoja nikuambie kitu usichokijua. Leo tukifika subscribe 1500 tunatoa mwendelezo sasa hivi. Ningependa kukuomba mdau wangu subscribe, pia like na comment ili usiweze kukosa kazi mpya. Na kama wewe tayari, basi mwambie ndugu, jamaa au rafiki asubscribe ili tupate nguvu ya kufanya kazi kila wakati. Mimi ni Sumo Mzawa Pro. Tukutane katika episodi inayofuata.